Kile pacha. Mimi bwana nilichofikiria. Ndio. Nende kwa babake mwanamke nikaongea naye. Usije patikodi mbaya. Unajua pachangu, binadamu kukosea ndio wajibu wake. Na ndio tabia sawa ya binadamu. Binadamu pia kukosea basi atakosoa binadamu. Tutakuwa na wasiwasi naye. Kwa hiyo naika binadamu kukosea. Kukosea, samehe. Na Mungu anasema tunasameheana pale tunapokoseana. Mimi nende kwa babake nimwambie arudi, basi maisha yaendelee. Yaani pacha wangu sema kweli. Ndugu yangu mwanamke amemfumania chumbani kwako na mwanaume mwingine bado unamsamehe. Kikubwa zaidi atakuwa anaenda kwa baba yake ili wewe. Mimi nikwambia ndugu yangu, poa mke njoo wewe kijijini. Wanawake kijijini hao wana maadili, tunafahamiana kutoka fulani, wewe unafanya hivi. Lakini wewe ukasema kwa sababu rafiki yako sasa yako Majuto mmefanya kazi zote jeshini, yule rafiki yako kwa sababu ya kazi ya jeshi, sio mtoto wa Majuto, mtoto wa Majuto tabia zake ufahamu. Lakini ndugu yangu kile kwamba unielewa hatimaye unayaona sasa. Umeyaona ndugu yangu pacha? Umeyaona ndugu yangu? Pacha labda nikwambie kitu moja. Tabia haina kabila, mji wala kijiji. Isipokuwa inategemea tu. Na yule ninapokuambia sifa binadamu kukosea, yule yakosea. Na mtu kama uweze kusamehe, ikiwa Mungu mwenyewe anasamehe watu kwa makosa wanaofanya baada ya kumwomba msamaha, lakini yeye anajutia vile vile kile ambacho amekifanya, lazima nimsamehe. Kwa hiyo mimi nakuomba wewe vile urudisha moyo. Tumsamehe yalopita. Yaache maisha yaendelee. Yaani umpe nafasi ingine na aukete mwanamke mwingine ndani, si ndio? Yule mwanamke ana tabia mbaya sana ndugu yangu. Mimi kuna mengi nitakwambia kile sikwambia tu nyumbani utakometa na nyumbani kwako, lakini kwa nini inabidi nikwambie ukweli? Mkeo alipokuja nyumbani yule. Kula ugeni bamia akasemea hawezi. Ugeni bamia afanye hivi, hawezi. Alafu kulala sasa mimi siwezi kulala kwenu. Siku chafu hakuna choo nikamwambia nikushemiji huko ndo alikotoka mume wako ndo kwetu sisi ulale kwa tabia haiwezekani mkeo kaondoka siku ile alikwambia hicho kitu nilishangaa nikamuuliza mbona unasema unalala baadaye umuli mapema akasema eti nimekumisi naona nitakumisi zaidi mbona uongo hiyo kama kurudi sio kakumisi hataki kulala kwetu anasema hakuridhishi kwa sababu hakuna vyoo vizuri hawezi kulala mali pale nashindwa kuelewa leo hii umemfumania bado unataka kumsamehe mimi nasema hivi ndugu yangu wewe ndugu yangu tumezaliwa kutoka wewe ndio mimi lakini yule Messi tutamsamehe labda wewe mwenyewe mimi simsamehe kabisa kwa sababu unachofanya wewe ndio kama kanafanyia mimi tena nitakwambia hata yule mwogo kule kijini ukikutana naye simfanye lolote wewe muache bwana chukulia kama yamekuisha au chukulia kama ujui lolote hilo silikubali tena mwogo ndo kabisa popote nitakapokutana mimi sitomsamehe bwana rudisha moyo kidogo kidogo rudisha moyo kidogo kidogo Tuweze tubane safari yetu. Sawa. Tuweze safari yetu. Pole sana Swahili. Asante sana. Unajua kila kitu kinakuwa na changamoto yake. Kila kitu kinakuwa na changamoto yake na mitihani lazima ipatikane kwa kila jambo. Kwenye ndoa mitihani yake ndio kama hiyo ambayo imetokea mimi. Lakini kwenye makazi na kwa hivyo vile biashara naye inakuwa mitani yake sasa vile usema kweli mimi mkiango nimsamehe kwa sababu mara yake ya kwanza kwa jambo lile alafu binadamu ndio watu ambao wanafanya makosa na bwana lakini vile vile wanasamehewa Mungu tu sisi naye tunamkosea kwa mambo makubwa makubwa ambayo sasa tunatumisha kufanya na kusamehe kwa sisi wote tusemeane sasa mkiango wewe nimsamehe lakini cha ajabu ameondoka naye amekuja huko bila kuaga hilo nao pia nimsamehe sasa basi tuondoke nyumbani hataki kitu gani kilicho akataye kulimbani maana yake tayo na tahayuri huwa shonde maana yake kwamba hasemi tena pa naibu ndio kusema sasa tahayuri huwa shonde yake anamekemea naibu kusema ndio maana shonde ndio maana shonde maana shonde maana kuongea mimi nimekosa ndio kabaki hapo tabia alifanya sio naomba mimi hapo mumeo ushamtia atuitia doa hiyo ndio hiyo shaitia doa mzio kupenda kupita kiasi wewe naomba mkosema kama hiyo sina adabu ya mzee sengine na mimi wewe nini kwa uzuri gani mwanangu ni pombe gani kuna watu hapa wakimwona wasikane kwa benjo njoo macho yake unaona piga 8 namba 8 kaukapatia namba lakini wao kesi tu kwa mwanangu aliyekuwa kwa macho mpaka mwanzoni anatizika Mungu anatujani yeye kalika pale ukumbini tu akaja chumbani na kumpa maji chumbani atakumpa wote Wabia tabia mbaya kwanza. Yale walofanya wenyewe wanajutia nafsi zao. Unaona? Sasa mimi kutaka kupigana naye au kufanya mambo mengine na kwa ina maana. Lakini singekuwa tunajenga sana sana ndio kwa nafsi. Wewe mjeshi wenyewe baba. Jana leo piga tu. Na yule mimi nampiga tu. Mimi nampiga tu lakini nyinyi sasa kufikia huko kote na mke wangu umekosea. Unaona bwana? Kama umekosea basi nakusamehe. Sasa yeye hataki atakudi nyumbani. Kwani lazima mtu mfumaniwa azidiwe? Sasa huo hadithi ndio kulofanya ujinga. Mimi sikuwa nalia kwa tunamwomba bara Yesu Kristo basi mtaya. Sio kwa ajili ya kusema sana jeshi yangu. Nilikuwa nakumbuka kwamba ndio uraiani unakuta mambo ya ajabu. Nishinde kukumbuka kwa namna hii. Ni raha tu. Lakini kuna mambo kijinga kabisa. Pole sana. Yule bwana usiku atakao toke. Ndio ndio huwezi kutoka usiku sasa hatari. Lala tu nyumbani. Mazungumzo yako ni kuja hapo ulikula. Kwa hiyo kuna sababu ya kuondoka. Bale pole bala wote bala Mungu. Bala wote. Tumaliza siku za mashaya kwa ndoka zake. Ndio kama mnyama hakuna mjamla kala hapa ndani. Sasa hiyo neno msameni. Ndio kama leo kumfungua kile kidogo mpaka kwa kwa cement ile. Kwa ndoa ndio ndoa. Kwa na cement tutamfungua. Ama kama bora tweet kwa sababu wao wenyewe wanajuta kwa jambo ambalo wamefanya. Kwa hiyo kwa mtu utamwambia hivyo bwana. Mwambie mtu wangu rudi. Na wewe nani ni madevu nani Mungu. Ndio ndio kwa kakristo za Mungu. Kama Kristo wa chips. Wani ni babu kama mkarimu. Kati magumu ya kuambia kabari kijiji moja. Kwa kutoa kwa mtepo ni pikapu na mkoko baharini. Kwa sababu kusameana ni muhimu. Kwa atujui mimi nitafanya nini baadaye kwa mtu gani kwa mtu mwingine naye sijui atakoma gani. Kama unajifunza kusameana sijui nao unasemewa. Ndio ni kwamba basi jeshi nililia. Kwa mbali ya nini katia Mungu wa dunia. Sitakuja kuuliana ni kwa naomba jambo haya. Sio kwamba kumbuka kwa maana. Sasa huyu Masaruti mtu unamwita tuje kula atakuja. Sasa basi angesema sasa hivi tusije tule baadaye. Sasa acha. Wewe inaita Masaruti rafiki kuja kula. Kama tuli baadaye sema tuli baadaye. Au wewe kula chakula chako mimi nitakuwa baadaye. Wewe unasema mimi binafsi sihitaji kula wala sina hamu. Unajua hata kusema kula unanikosea sana. Yaani unamdharau sana mtu yako. Vipi? Ndio yangu tumezungumza swala juu ya mke wako. Kwamba kumwacha kama alivyo. Leo hii kwa wenzangu unazungumza na mkeo, unakuwa na wazazi wake mnamaliza na mkeo anarejea katika nyumba hii. Leo hii mimi natetea chakula hiki. Ndio kilio kule naye sasa utakanywa pacha hapo unaingia serikali kwa maana mimi masuala yangu na mtu wangu acha mimi nikinyamaliza na mimi kuomba kwa maana wewe msamehe mimi nimsamehe sasa tufungie kitu kile nimefanya hivyo kwa sababu mwanamke mfumania nyumbani kwako leo bado unambembeleza tu kwa msamaha kwa wazazi wako una nini umelowa ndugu yangu au umelishwa msifarishwa Nikwambia mwanamke wao akijijini mtu wa maadili mazuri lakini ndugu yangu bado umeoa mjini uko huko siko majuto bado unangania mtu akakufanya unamngania kumsafiri kwani lakini leo huyu ni chakula chake siwezi kula sasa fanya kitu kimoja basi wewe tule bwana tule kwanza utoke jioni tukirudi tutazungumza swali hili hapa mimi nafikiri hatuwezi tukakutana yani mkeo kajimbani kwetu ambako umezaliwa mimi na wewe tumezaliwa amekataa kula chakula eti bamia hawezi kula Aiti amekataa kulala sio pazuri sio kuna chuo kesho leo hivi ndio nyumbani kwa leo chake tunasema ndugu yangu leo sana na kuthamini kaka yangu lakini katika hili hapo tunaona mimi na wewe hapo tunaona kwa hiyo wewe nyako mtu wangu mwenye macho kabisa hakufai kabisa ndio sasa mimi hadi mimi niko tayari hawezi kukuta na kusema mimi siwezi kwa sababu ndugu yangu Sawa. Kula mimi kwa sababu unakaa paka mimi sikula tunajaa kula. Au ngoje mkao kija uwali kule ndani. Tuona kuna sisi roho wote wa wajana. Mtu mmoja anania. Said. Naam sawa. Kumbe bado kanakuja. Wewe ndio umemilimu ndani. Ndio mtoto mfanyakazi wa mundani na imani mambo yote yamutane kitokea atakomwambia nani? Boso. Lakini wewe kuna hapa kuna jambo likitokezea wewe usemi sababu kazi yako kaja nani, kaingia nani, unakutoa taarifa kwa boso wako. Lakini wewe matatizo yanatokezea boso wako mwambie kwa nini? Humu kaja mtu katika nyumba hii. Kienda kufanya tendo la ndoa na shemeji yangu, mke ndugu yangu. Wewe Saidi unajua kwa nini usimwambie bosi wako? Kweli hilo swala mtetokea lakini kwa upande wangu nilishindwa kufanya lolote. Kwa nini? Sababu na siku mama mwenyewe ndiye alilazimisha kufanya hiyo tendo. Anilazimisha? Lakini kilichotokea Mobo Mtungu alifika ghafla akapiga picha, kwa hiyo yeye akawa na ushahidi wa picha. Kwa hiyo mimi ningesema lolote kwa mzee nilionekana mimi nina makosa kwa sababu alikuwa na ushahidi. Kwa sababu na namna ya kufanya jambo. Kile jambo mfanya makosa hivi? Kweli. Kwa sababu mtu anaingia katika nyumba ya kijamii anafungua mlango anaingia chumbani mpaka anafanya kitendo wewe unaangalia tu unafikia afu tena anakuja bosi wako kumwambia unaona uko namtaka kweli hapana Saidi angalia mimi nilipata yangu sawa mara nyingine kwa seli turudie tena hapo kazi yako kuendelea na nani hapo kuna salama gani kwa kitu gani ile kija bosi wako kumwambia uta kimya unaharibu haya sasa okay sawa akaja kapiga kitu kama huo kusimama bosi wako kweli ndio mfano makosa ndio na kosa hilo usirudie tena sawa Saidi usirudie tena ningetema mazingira kwa kazi sawa sawa basi nani haya sasa tu nisikie tena kuna mihogo kuna viazi hayo mihogo hapenda sana kuna viazi mihogo unaona unajua kama wewe mtaka mgee viazi mihogo na wewe kana kwa sema neno baba mihogo imetoka hapo nimekuwa nisiulii tena kumbe ole wako urudi tena si kuna mihogo kuna viazi kama sikuja kwa makanja baba tena uko mmeo sitakusikia tabu, nitakusikia raha tu. Uzidishe mapenzi, uzidishe hoba. Na mahaba makubwa makubwa. Mama za kuna choni unambeba. Kule ambali mamkelea kocha yeye unambeba. Atuko tukumbuka kile msomo mgumu kwa mafuta yenye chini. Unamsukuna na ile jeusi. Unakuwa kwa hiyo kama mafuta. Na analala mzee kwa mzee. Ndio usingine chukua wewe kitu. Mashine unatengeneza ndevu. Sio ile saluni unakuja unatengeneza ndevu. Mwa kumpende. Mikono akishakula unamnafa mikono mdomo sio paka anaina maji unamramba apendezi ndio kuna wapesa kimembe unamramba na ulimi mdomo wote paka inakuwa meupe sawa sawa mimi ndafanya baba haya sikia sababu baba yetu telipati unanipa mwanao mama tunzo hai haya karimisi sana mwanangu Hata mimi nimeoita hapa kwa la moto. Ndugu yangu koro kumeshindwa kuja sana zaidi hapo na wako. Kuru sana huduma yake ni hapa. Lakini nimekaa muda mrefu sana na mpenzi wangu. Mimi niko sawa na kula. Kama hivi ndugu yangu nimemjia mavazi na nimependeza kama ni mtu mgeni. Lakini ndio mke wangu mimi nakula sana kwa mke wangu kwa hiyo mna bora ndugu yangu na mimi nirejea kule kijijini kama kashi hapa tatu yangu mimi bwana nimekuelewa na sio baya kule kijijini kwa sababu shemeji kule yuko peke yake lakini wewe kinachokondoa kubwa sana baada ya kusikia shemeji yako anarudi hapa mke wangu hilo ndio lilokondoa labda nakwambia kitu kimoja tu wewe kama utakondoa hilo basi utakuwa umekosea lakini kama utaondoka kwa sababu shemeji yuko peke yake kijijini utakuwa kosa hili ila dukuduku yako moyoni liondoe pindi alipokuja mke wangu kwako, mchukule kama kawaida, na yale yote yalotokea fanya amekwisha. Lakini pia wewe ukija huku kwa kawaida sana, ili usimtie unyonge yule mwanamke. Sasa kaka, nisemeje mpaka je nimemsamehe au mpaka nikimelizika? Mimi nakuwa nimelizika sawa, nyumbani anaje bwana, atapiga bomu mbele, akataka kula peta pokea, alisema kutupa chafu pokea vile vile, na kwake ndakuja nitakaa. Shemeji yangu unampenda wewe? Kama unampenda wewe hamna neno, mimi nitampenda shemeji yangu. Sawa bwana, ukienda basi nisalimie Kangi, Biliji na shemeji. Sasa mimi nafikiri hilo ndio loitiwa kama tishu zako. Ah sawa. Nili. Mke kuroga. Mimi nilijua tu kama hujalizika. Na hilo swala la kurogwa mimi nafikiri wewe ungekaa hapa mjini mambo ushirikina ingekutoka. Lakini kwa sababu uko kijijini basi mambo ushirikina kila wakati utakuwa na tamka. Na sio kitu kizuri hicho. Sasa hiyo ndugu yangu nayo kwa kijijini mtapenda sana sisi watu wa kijijini. Umesahau ulikotoka. Kumbe yule mkeo yule dharau ile kwenda umempa, si ndio? Sisi watu wa kijijini tungekuacha ila kwa sababu mjini sasa umejitoa. Lakini hivyo kwa mimi dharau kwa kijijini sio dharau. Kwa hayo mambo kama mimi ndogo na hakuna kitu. Mimi nakwambia hayo hapa taji baba aje hapa duniani. Alikwambia mwache mkeo hutokubali. Tangania tu mwanamke mnamtumania ndugu yako mtumani kwako. Afu na mtu unamjua, mtu unamsamehe mpaka leo. Yesu zukaba. Hivyo binadamu ambaye anakosa msamaha, unafikiri maisha yake yanakuwaje? Nimemsamehe. Unamjima la. Nimemsamehe sawa, nimemsamehe. Lakini mimi kesho nitakuja. Naona unajua usawi, mtu anajua usawi ni nani sawa. Lakini ndugu yangu wewe sio mtawi. Habari zote unajuaje? Sasa mbona unalima simu sasa? Ah, wewe unamjua. Endelea kupiga tusikilize. Ndio kilichokuleta hapa. Vipi? Kwema? Hapana baba, sijanileta hiko. Hivi baba, kwa nini sisi kila siku tunakuwa kama ndege? Mara tumekaa mti huu, mara mti huu, mara huku. Kwa nini? Kivipi? Mbona sikuelewi? Namaanisha sisi juzi tu hapa askari wamekuja, watu tumeanza kukimbizana. Mama pia huko anapopita barabarani wamemsimamisha na dumu lake kumsachi. Kwa nini baba? Kwani usitafute biashara ile kwa nzuri kuliko nia hii pombe unaoifanya? Kwani wewe umefikiria kitu gani mpaka kuja kuongea maneno hayo? Kwa sababu nimefikiria juzi wamekuja askari. Mama siku ile kakaguliwa na dumu lake huko kapita kaja kutuambia kakaguliwa dumu lake. Hivi huoni kero? Mimi nikipita huko nakwambia ulimbo cha pombe, ulimbo cha pombe. Kila sehemu hadi mashuga zangu wasaizi wananikataa kwa sababu sisi kwetu tunauza pombe. Sikiza nikwambie. Mimi biashara ninayojua mwanangu ni hii ya pombe. Nyingine mimi sijui. Masao kunaambia nibadilishe biashara, mimi kila ninavyofikiria hapa sipati hiyo biashara nyingine. Siwezi. Kwa hiyo wewe masuala ya kubadilisha biashara wewe achana nayo, niachie mimi. Sawa. Uko una tatizo gani hapa? Uli wewe. Baba sio tatizo kula. Uvai. Sio tatizo hilo. Unalala pazuri? Ndio. Lakini baba mimi rafiki zangu ananicheka. Sasa hivi paka kunitenga wamenitenga. Maana kwetu muuza pombe, ulimbo muuza pombe, ulimbo muuza pombe kote imeenea baba. Mimi sijapenda. Hayo mambo mengine hayo yote ya kawaida hayo. Sawa. Subiri utakapofikia muda wako. Ndio utatafuta biashara wewe ya kufanya au shughuli gani utajitambua wewe huko baadaye. Sawa? Lakini kwa sasa hivi uko hapa, mimi sitaki unisumbue. Sawa? Kwa nini una tatizo gani hapo wewe uli hapa wewe? Yaani baba kula nakula kuvaa na baba. Lakini biashara yako baba. Biashara yako ya haramu tunakimbizana na polisi. Yaani yote. Tafiri pia. hii biashara ina maradhi, watu wanapata magonjwa kibao, kuna TB, kuna ugonjwa gani kutokana na hii gongo. Hebu toka hapa. Sasa vipi nakwambia? Toka hapa nakwambia. Shamba mimi siuzi pombe. Sikiliza. Wakati tusimame. Ufanye mazingira. Mazingira gani? Ina maana mazingira unayofanyaga unayafahamu au umeshasawa? Mimi sijui mama angeweza mazingira gani? Kwa makini na dola. Unatendeza mambo ya dola, si ndio? Nakuuliza wewe unatendeza mambo ya dola. Bosi waelewi jamani eh? Mazingira gani? Fanya nifungukeni basi nifanye nini? Sikia, tufanye hata shilingi 3000 au shilingi 2000. 3000 wapilia nini? Ina maana unajua tunachofanyaga. Kwa mimi nimetoka nimekosa maji afu nakuja hapa mnaambia nifanye mazingira gani ndio ufanye mimi. Sikia. Tuachane naye. Ila tutakutana naye.